Kabla ya ulimwengu huu kuumbwa, kabla ya nyota kuonekana angani, kabla ya mbingu na ardhi kuumbwa, na hata kabla ya muda kuanza kuhesabika, kulikuwepo muumba mmoja tu. Katika imani ya Uislamu, tunaamini kwamba Allah ndiye aliyekuwepo kabla ya kila kitu. Allah hana mwanzo wala mwisho. Hakuna aliyemuumba, hakuna kitu kinachofanana naye. Yeye si kama viumbe wake. Wakati viumbe wote wana mwanzo na mwisho, Allah yupo milele. Katika hatua ya mwanzo kabisa ya historia ya ulimwengu, hakukuwa na mbingu, hakukuwa na ardhi, hakukuwa na jua, wala hakukuwa na mwezi. Hakukuwa hata na malaika, majini au binadamu. Kulikuwepo Allah peke yake. Mtume Muhammad alieleza katika hadithi kwamba hapo mwanzo Allah alikuwepo na hakukuwa na kitu kingine pamoja naye. Hii inaonyesha kwamba ulimwengu wote tunaoona leo ulianza baada ya uamuzi wa Allah kuumba viumbe. Katika mafundisho ya Uislamu, tunaelewa kuwa Allah ndiye muumba wa kila kitu. Kila kilichopo katika ulimwengu huu kiliumbwa kwa mpango na hekima yake. Hata vitu vidogo sana kama chembe za hewa vina mpangilio wake, na hata vitu vikubwa sana kama nyota na sayari vina mpangilio wake. Yote haya yanaonyesha uwezo mkubwa wa muumba. Maarifa haya pia yanapatikana katika Qur'an, kitabu kitakatifu cha Uislamu ambacho kinaeleza kuhusu uumbaji wa mbingu na ardhi. Katika Qur'an tunaambiwa kwamba Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na kila kilichomo ndani yake. Lakini kabla ya uumbaji huo, hakukuwa na chochote isipokuwa yeye. Katika hatua hii ya mwanzo kabisa, hatuwezi hata kufikiria jinsi hali hiyo ilivyokuwa kwa sababu akili ya binadamu imezoea kufikiria vitu vilivyopo. Lakini ukweli ni kwamba kabla ya ulimwengu huu kulikuwepo Allah peke yake. Hakukuwa na wakati kama tunavyoujua sasa. Hakukuwa na nafasi kama tunavyoiona sasa. Hakukuwa na giza wala nuru kama tunavyovifahamu. Baada ya muda ambao sisi hatuwezi kuupima, Allah akaamua kuanza uumbaji wa ulimwengu. Hatua ya kwanza ya uumbaji ilikuwa kuumba kitu cha kwanza kabisa katika viumbe. Wanazuoni wengi wa Kiislamu wanasema kwamba kiumbe hicho cha kwanza kilikuwa kinajulikana kama kalamu au kalam. Kalamu hii iliumbwa kwa kusudi maalum. Allah aliipa amri kalamu hiyo iandike kila kitu kitakachotokea katika ulimwengu mpaka mwisho wa dunia. Kalamu ikaandika kila kitu. Ikaandika historia ya ulimwengu, ikaandika maisha ya binadamu, ikaandika kuzaliwa kwa viumbe na mwisho wa maisha yao. Hii inaonyesha kwamba katika mpango wa Allah hakuna kitu kinachotokea bila kujulikana. Kila tukio lina mpango wake. Kila maisha yana maana yake. Baada ya hatua hii ya kwanza ya uumbaji, Allah akaendelea kuumba viumbe vingine kwa mpangilio wake. Katika baadhi ya riwaya, inaelezwa kwamba arshi ya Allah ilikuwepo juu ya maji. Arshi ni mojawapo ya viumbe vikubwa zaidi vilivyowahi kuumbwa. Ukubwa wake ni mkubwa sana kiasi kwamba akili ya binadamu haiwezi kuuelewa kikamilifu. Lakini pamoja na ukubwa wa viumbe vyote, Allah bado ni mkuu kuliko kila kitu alichokiumba. Kwa hiyo, mwanzo wa hadithi ya uumbaji wa ulimwengu unaanza hapa. Kabla ya mbingu, kabla ya ardhi, kabla ya malaika, kabla ya jini, kulikuwepo Allah peke yake. Na hapo ndipo safari ya uumbaji ilipoanza.